Habari za wakati huu, uharigani, hujambo na karibu sana popote pale ulimwenguni. Habari zinapochepuka na kutononoka, tunazileta zote live and direct mpaka kunako speaker za radio yako, lakini pia tukileta mpaka kunako screen ya television yako. Karibu sana ndani ya dakika 5 za nguvu zaidi zenye ujazo mara 3 kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania, kunako kandanda la Afrika na kunako kandanda la kimataifa. Karibu sana tuyamulike na kuiangaza yale yote kimichezo, yale make headlines, na kubwa zaidi tutaangaza kuhusiana na michuano ya championship iliyoendelea katika siku leo kwa mchezo mmoja kupigwa. Kikosi cha Transit Camp walikuwa nyumbani wakiwa kikaribisha kikosi cha Mbeya City wanakoma kumwanya kutoka Green City Mbeya Tanzania. Dakika 90 zilizoshuhudia kikosi cha Mbeya City wakiishia pale, wakiendeleza pale ambapo waliishia mara ya mwisho kwa kuchabanga vibaya kikosi cha Transit Camp magoli 3 kwa mawili. Lakini pia tutangaza kunako kikosi cha Mashujaa Football Club kutoka pale mjini Kigoma. Leo wamemtambulisha kocha Salim Mayanga ambaye alikuwa ni kocha kikosi cha Mbeya Kwanza Football Club, kwa ndio kocha wao mkuu mara baada ya siku kadhaa kumtimua kazi kocha Mohamed Bares ambaye alihudumu takriban misimu miwili kunako kikosi hicho. Lakini pia tutangaza kuhusiana na maandalizi ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho leo kimeondoka nchini kuelekea pale nchini Morocco kwa ajili ya kuwakabili kikosi cha timu ya taifa Morocco kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026. Lakini pia tutangaza kunako kandanda la Afrika kwa sababu yako mengi zaidi ambayo tumekuandalia. Kubwa zaidi ni ile michezo ya kutafuta nafasi ya kucheza kombe la dunia kwa mwaka 2026. Yako mengi. Kikosi cha timu ya taifa Botswana leo walikuwa kibaruano kikikabilisha kikosi cha Algeria. Dakika 90 zilizoshuhudia kikosi cha Algeria wakimchabanga Botswana magoli 3-1. Lakini pia kuna michezo kadha inayoendelea wakati huu. Kikosi cha Congo Republic wako uwanjani wakati huu wakikikaribisha kikosi cha South Sudan. Dakika 69 kikosi hicho cha Congo DRC wako mbele kwa goli 1-0. Lakini pia kikosi cha Rwanda, timu ya taifa Rwanda wako kibaruana dakika 71 wakimkaribisha Nigeria ya kina Victor Osimhen. Dakika 71 wako nyuma kwa magoli 2-0. Yako mengi zaidi msikilizaji, usitoke wala ustondoke, endelea kusalia nasi hapo. Kumbuka pia kule barani Ulaya kuna michezo mingine ambayo inaendelea, lakini pia upande wa Amerika kuna michezo inaendelea, ikiwemo michezo ya kikosi cha timu ya taifa ya Paraguay dhidi ya Chile ambao umekamilika kwa kikosi cha timu ya taifa ya Paraguay kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini pia Brazil wao wameibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Colombia, pasina kusahau Peru wamemchabanga goli 3-1 Bolivia. Mimi ni Madina Hassan, ni The Catalyst all the way kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ndiko ambako tuna represent. Usitoke wala sondoke, tunakwenda short break then tunarudi. Stick around.